Iye menda. Iye menda. ndio kila mara mimi nikisema. Iye menda. Kimani Ichungwa. Ameenda. Ameanza new life. Nilisema na nikazema. Nilikuwa nimezema na jana nikazema. Yeye ndio our next interior CS. Na ndio hivyo. Ndio watu wamupe heshima. Watu wameleta shida sana. Sababu amesimama vizuri tena vizuri zaidi. Hii ni yake. Hii imeenda. Ni kweli hata ukiangalia rais is happy man. Rafiki yangu Nyamutyo kama ama the president. He looks happy. Kachagwa alikuwa anamsumbua. Kusema kweli. Hata ukikaa na pipi kwa nyumba na kusumbua shida mingi. Shida mingi kwa nyumba. Hautakuwa na amani. Saa hii our president is so happy. Akona furaha mingi kabisa ukiangalia. Ndio hiyo. So number one. Kutoka Mount Kenya. Professor Pramkiture Kindiki. Yeye ndiye ataongoza watu Kenya msima yote. Naunganise mulima hiyo yenu. Na wa Kenya wote. Namba mbili kwa wakikuyu ni Kimani Ichungwa. Ndio hiyo. Tuende kazi. Kazmo. Easy. Iye meenda. Iye meenda. Aye Kazmo kibijumba joy. I approve this message 100%. Ndani. Ndani. Mbaka ime.